ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele, lazima tupange mambo ya value addition na processing hapa nyumbani. Mimi nimefurahi kwamba katika jengo hii tuko na mpango ile madini inatoka Kenya tuifanyie value addition. Nimeambiwa na mama mmoja hapa ya kwamba tukiongezea dhamana ile madini baada ya kuuza, badala ya kuuza ikiwa haijafanywa processing, we can increase the value 1000 times. Na pia tunaweza kupata ajira kwa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na ndio sababu hiyo nauliza university yetu ya hapa Taita Taveta, ile department ya mining hapa Taita Taveta, ya kwamba sasa waendeshe na vile vile wajumuishe yale technical training colleges ya sehemu hii, ili tuhakikishe ya kwamba tuko na wanafunzi na tuko na watu wenye ujuzi ya mambo ya mining kuanzia TVET mpaka university, ndio tuwe na wafanyikazi wengi na tuwe waegezaji wengi na tuwe na watu wenye taaluma mbalimbali wanaweza kutusaidia katika sehemu hiyo ya mining.